Mwandishi, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza kuwajulisha wanajumuiya wenzetu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam juu ya tukio kubwa linalokuja la mkoa wa Dar es Salaam linohusiana masuala ya michezo. Kwa majina anaitwa Asadi Mohamed Kimji, maarufu wananiita Homeboy. Ni mwenyekiti wa kamati ya michezo, utamaduni na mazingira ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Nachukua fursa hii mbele ya kamera kuwajulisha umma wa jumuiya ya wazazi na Watanzania kwa ujumla kwamba jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam kupitia kamati yake ya michezo, utamaduni na mazingira imeandaa mchezo wa mpira wa miguu utakaoshirikisha kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya yatakuwa ya awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa ni mashindano ya kumtafuta bingwa wa jimbo, kwa maana katika majimbo yetu yote 10 yatatafutwa mshindi mmoja, kwa maana ya bingwa mmoja atakayepewa zawadi maalumu itakaoandaliwa na kamati hii ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sambamba na hilo, wakati mashindano haya yanaendelea, kutakuwa na kamati maalumu la benchi la ufundi, kwa maana ya wataalamu watakaokuwa wanachagua timu zitakazoweza kufanya kombaini ya kila jimbo. Kwa hiyo kutakuwa na wataalamu ambao watachagua wachezaji kutoka katika kila kata ndani ya majimbo husika, ili baadaye kutengeneza kombaini za majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Kombaini hizo za majimbo ndizo ambazo zitakazokuja sasa kushiriki fainali za wazazi Super Cup 2023 mkoa wa Dar es Salaam. Na fainali hizi tumeziandalia kituo kimoja. Matarajio na mawazo ya mwanzo tumekusudia kuyacheza katika uwanja wa Uhuru. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko, tutatoa taarifa kupitia vyombo vya habari. Nichukue fursa hii kama mwenyekiti kutoa wito kwa kata zote 102 za mkoa wa Dar es Salaam kuanzia sasa zijiandae kutengeneza timu zao za kata. Ndani ya wiki moja mashindano ya majimbo yataanza. Kwa hiyo sisi kama wanakamati kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam na kushirikiana na kamati za michezo katika wilaya, lakini na kamati za utekelezaji za wilaya, tumekusudia kuyafanya mashindano haya kuwa mashindano makubwa. Na si kwa mwaka huu ndo tunaanza, yatakuwa mashindano ya kila mwaka. Lengo na makusudio